wana kisha kumwambia acha wazee washughulikie jambo hilo. Sasa tumepata jibu la kitendawili kile. Sagilu ni chua ndani ya mchele, lakini wakati mwingine ufanana na huo huo mchele. Ana dalili zote za rungi vile. Mangosha alisema na kuongeza, asante kwa ushauri wako, lakini ujue kwamba avae kiatu ndiye ajue kinavyombekecha. Mahasidi wale hutupangia mahofu kila dakika. Leo ni haya, kesho ni mengine. Dhuluma hii lazima ikomeshwe, na sisi wenyewe ndio tutakaoikomesha. Usitegemee serikali. Huenda wanatumia jina la serikali kuendeleza jinai. Mkuu aliuliza, hakuna maelezo marefu yasiyokuwa na ncha. Tutajua ukweli hivi punde, Mwangosha aliongeza. Wenyeji wa Matango waliamua kufanya kikao cha dharura. Waliamua kupeleka kesi mahakamani. Vyeti vya kumiliki hati walivyopewa na serikali ndivyo vilivyotoa ushahidi wao. Donare alimtafuta mama. Huyu alikuwa mwanasheria mashuhuri aliyesifika mjini Tabia. Aliamini kwamba anaweza kushughulikia kesi hiyo. Ijapokuwa mama alikuwa katika pilkapilka za kujimarisha kisiasa, hakusita kuchukua jukumu hilo. Sauni na Sabura hawakuelewa lengo la Sihaba. Nasiaba la kujiingiza katika suala la hadhi ya Matango. Hadhi hiyo ilimuhusu vipi? Sihaba alimkumbusha maandiko niliyosoma zamani nikiwa shule. Sauni alimwambia siku moja wakubaizi nyumbani kwa Donare. Katika maandiko hayo kuna kisa asili kimoja kinachozungumza juu ya mwanamke ambaye inamfahamisha Sihaba. Aliposema hayo, Sabura alicheka kisha akamwambia, visasili vipo vingi ulimwengu, hata kule kwetu Dogoni kuna visasili vingi. Vingine ni vya kuchekesha, lazima kuna asili wowote. Ndiyo, lakini hiki ni cha kuchekesha, ni cha kuudhi na kukufanya kuwachukia wanawake, alitamka Sauni. Donare alicheka na kumwambia, kwa hivyo kinakufanya uwachukie mamako, dadako, shangazio? Ndivyo alivyomaanisha, au sivyo ba mdogo? Sangura aliuliza. Sauni alitulia kwa muda kisha akaendelea, kisasili hiki ni cha watu walioitwa Waebrania. Nimeshasikia juu ya watu hao na kusoma habari zao katika Biblia, Sabura alitamka. Lakini uliosoma si haya, ninayotoka kueleza. Kuwa na subira baba, Sauni alisema na kuendelea. Wanasema Mungu alijaribu mara tano, ninadhani mara tatu tunamtafutia Adamu mke. Mke wa kwanza aliitwa Lilith, lakini huyu hangeweza kuishi na mwanaume yeyote kwa sababu alikuwa mbaya sana. Subiri kwanza. Lakini hangeweza kuishi na mwanamume yeyote vipi? Hatujaambiwa kwamba Adamu alikuwa binadamu na wa kwanza kuumbwa? Ni mwanamume yupi mwingine tena? Donare aliuliza na kucheka. Ninyi mna maswali mengi, simngoje kwanza nimalize kusimulia alafu mniulize maswali? Sauni alitamka kisha akaendelea. Basi mwanamke huyo alihusishwa na mabaya yote yaliyohusishwa na wachawi wote nyakati za kale sana. Lilith alikataa masharti ya Adamu hata alipolazimishwa kuyakubali kwa nguvu. Mwishowe alipanda na hasira akaruka hewani na kutoka juu. Alitumia nguvu gani kuruka? Za kichawi? Aliuliza Donare na wote wakacheka. Sauni aliendelea, mwanamke huyo
alilea alielea kwenye kingo na za ustaarabu wa mataifa ya kale ulimwenguni. Huko akizaa na shetani na pepo wachafu. Viumbe hao wabaya walisheheneza ulimwengu uovu usioelezeka. Sasa nimeona kwa nini ameshabihiana na wanawake kama si hao. Wako wengi mno duniani. Sangula alitamka. Adamu alimwomba Mungu amuumbe mke mwingine mzuri. Mungu alimsikia, akamwambia mke mzuri. Huyu ndiye aliyekuwa Hawa wa kwanza. Sauni akaendelea kusimulia. Na huyu ndiye aliyebeba vishawishi na tamaa zote za ulimwengu. Lakini mbona Mwenyezi Mungu hakuumba Hawa mzuri jameni? Sabura alisema kwa masikitiko. Inaonekana wewe unajua kisa hicho. Si usimulie basi. Sauni alimwambia Sabura huku akionyesha kuogopa. Hapana, endelea Sauni. Watu wakasiriki wanaposimulia fisasini. Na ni mafundisho ya busara ambayo inatoa eti. Endelea tumetega masikio. Wanare alimsihi. Haya basi, kwa bahati mbaya, Adamu alimwona Mungu akiumba mwili huo mke wa pili. Aliendelea Sauni. Huo ni uongo. Adamu alikuwa amelala usingizi wa pole. Alimwona saa ngapi? Sangura alikataa kukubaliana na hayo. Siungoje nimalize kwanza. Utajua mwisho wake kulitokea nini? Sauni alisema. Haya, endelea basi. Lakini kisasi hiki ninaona kimekolezwa chumvi hadi kukinaisha masikio. Kukisikia sasa ni kama kusikia uzushi unaoendelezwa na vizazi vya sasa. Sungura na Sabila alisema, lakini Sauni hakuzingatia katika kauli hiyo. Alizidi kuambua kisasili. Kusema kweli, kitendo hicho kilimkiridhi Adamu kiasi cha kumfanya Mwenyezi Mungu amchukie huyo mwanamke. Sauni aliwatazama wenzake kuona akiwa wanamfuatilia vizuri. Sangura alikunja uso kuonyesha kuamini yaliyokuwa yakisema. Ronani alisalia kutabasamu tu. Sauni hakuelewa iwapo tabasamu hiyo ni ishara ya kupendeza na kile kisa cha kubeza uongo. Aliamua kuendelea. Mungu sasa alimuumba Hawa wa pili. Hadi leo hakuna anayejua kile kilichomfika yule wa kwanza. Hata huyu wa pili ambaye tumeyasikia na kusoma mengi juu yake si mzuri. Ana hadhari mbaya sana zinazochukiza ulimwengu. Kuna mambo mengi mabaya ambayo yamesema juu yake. Kwa hivyo si haba kizalia chake au ni pepo wake aliyeishi miongoni mwa watu? Sangura aliuliza. Sauni aliendelea kusimulia. Kisasili hicho kinaeleza kwamba watu huu ilisi ndiye aliyejitokeza ulimwenguni kwa maumbo na sura mbalimbali, kujibainisha katika mizimo inayotaliwa na wanaume, huku akijaribu kusambaratisha taratibu za maisha ulimwenguni. Si haba ni sura mojawapo ya sura nyingi za ilisi. Si mnaona yale anayofanya? Kisasili kimekubaya hapo. Lo, kama visasili vingeweza kuaminika ulimwenguni kote, sijui umma wa kike ungekuwa wakilea. Onana alitamka, macho yake yakitazama juu kama ambaye aliona kitu kilichomshangaza huko. Kwa bahati nzuri, kisasili mara nyingi akisemi mambo yanaweza kudhibitishwa. Alitamka Sabura. Lakini si mnaona kuna ukweli wa kauli yangu ya awali? Si mnaweza kudhibitisha visanga vya si haba? Kauli kisha akasubiri. Hakuna aliyemjibu. Wote walikuwa wamenyamaza katika mawazo, kila mtu
Mingine. Tufike pale, mtaanza wakati mwingine.